amechomwa moto. Mariamu mwanangu. Lakini mke wangu, usiniite mimi mlemavu. Mimi sikuwa mlemavu, na hii ni hali ya mapito tu mke wangu. Naomba pesa yangu. Yaani leo nitakuasha mabao au toamini kama mimi Suzi. Basi mikojo inanuka kama punda. Mke wangu. Samahani. Naona unatoka, alafu mimi na shida kidogo mke wangu. Nilikuwa nimebanwa haja. Nilikuwa naomba unisaidie. Niende nikajisaidie kule kidogo, nipe support hapa. Nataka unisaidie, unipe support. Yaani walemavu bwana. Yaani ukiishi nao naye akili zako zinaweza kukawa za kilemavu. Yaani dakika kutoka pale mpaka hapa, mimi mwenyewe nishachelewa. Yaani ushanipotezea kabisa, yaani hela nishapoteza hivi unavyoniona. Alafu naomba nikupeleke nikusaidie. Lakini mke wangu, usiniite mimi mlemavu. Mimi sikuwa mlemavu, na hii ni hali ya mapito tu mke wangu. Inaweza ikaisha muda wowote. Sasa usiniite hivyo mke wangu. Yaani unanifurahisha kweli wewe. Yaani mimi wewe nikubebe kwiko mpaka pale chooni pale nikachezee mikojo yako wewe ya mtu mzima. Masi mikojo inanuka kama punda. Nimechoka baba, niache kwanza nikatafute hela. Hayo mambo ya kusaidiana, sijui haja kubwa, haja ndogo, sijui kitaka chochote, maliza hapo hapo. Upo. Mume wangu. Mama mwenye nyumba jana kaja tena. Tuna miezi miwili hatujalipa kodi. Na hii ni wiki inaenda sasa. Ametupa siku 2 na hataki tena tulipe kodi. Anataka tuhame ndani ya siku 2. Mke wangu umesema kama nina nuksi. Kila ninachokishika hakendi. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi mke wangu. Sijui hiyo kodi mimi nitaipata vipi mke wangu kwa maisha haya. Mikenda hali yangu ngumu hasa. Ni sasa Mimi mke wangu uwezo wa kodi sasa hivi sina. Mke wangu mimi mpaka sasa sijui lolote. Ina maana nyinyi mmekaa mjui kinachoendelea? Mwanangu kakutwa kafariki kule. Mwanangu amekufa? Amekufa Mariamu. Amechomwa moto. Mariamu mwanangu? Mariamu kachomwa moto. Wewe dada. Sasa hivi ndo nimekimbia nije niwape taarifa. Wajina wangu? Wajina wangu. Au kama vipi? Ita majirani atakusaidia. Mimi kazi hiyo imeshinda kwa sasa hivi. Basi usinisimange mke wangu. Naomba unisaidie tu niende nikajisaidie. Yaani kueleweshe tu kingine. Yaani kuanzia leo hivi unavyoniona hapa. Mambo yako yote ukitaka kujisaidia, ukitaka si kwenda wapi, huo unaenda peke yako. Maana ulivyozaliwa kuzaliwa na mimi. Upo. Usimtese mtoto wa mwenzio, bure kanitoa kikoa kukunyanyua wewe mzee mtu mzima ovyo. Kwanza niache usimcheleweshe. Sharo, kwa nini umenipa ulemavu huu? Tazama sasa. Mke wangu mimi ananidharau. Haniheshimu tena mimi. Ananifanya kama kinyago sasa hivi. Ni kitu gani nilichokikosa Mungu wangu? Miguu yangu nguzo ilovunjika, barabarani ndoto zilipoishia, sikuzaliwa hivi mnavyonicheka, ajali katili nifanya nilema. Mke niliapa kumlinda kwa pendo, leo kageuka. Kachomwa sehemu gani? Mambo mimi ni ferejini pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huu ni msiba. Mke wangu, mimi nakwenda kwa sababu Watu wamejaa huko kote. Mama alikuwa ni chochote. Mariamu kakutwa kafariki kachomwa moto. Yaani amekufa. Chozi ya mama Mariamu yanadondoka chini,
kila kukicha ni kilio, mateso yasiyo na kifani. Mke wa shehe mshenzi anapitia ya jahanamu, moyo umebeba vidonda, unavuja damu. Dunia nzima imemgomea, hana wa kumfuta chozi, gizana najifungia, anaomba msaada wa Mwenyezi. Vipi? Mbona shati msuri? Vipi vimeenda wapi? Wewe inakuhusu nini mjukuu wangu? Yaani wewe baadaye ufanye mambo yako, baadaye ujue babu kasharudi saizi na bahajara, hajapiga hata mswaki. Wewe unaongea mambo yako kijinga jinga haya. Wewe inakuhusu nini habari za msuri? Vipi uko shafumaniwa? Nimefumaniwa babu yako. Wewe una heshima kabisa kama mama yako wewe. Mama yako alikuwa ananisumbua sana, ananipa sana shida mimi baba yake. Alikuwa ananiona Mke wangu, umerudi? Unataka nilale huko? Kwani vibaya kukuuliza mke wangu? Jamani. Mikojo. Sasa mke wangu, si unajua mke wangu, ulivyoniacha hapa wakati najivuta kwenda chooni, nilishindwa kufika, ukawa umenitoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, uniskoti tu niweze kwenda ndani ili niweze kubadilisha hizi nguo. Mkojo unaniwasha mke wangu. Yaani baba unafurahisha wewe. Yaani nimetoka huko na feeling zangu mpya, unakuja hapa unatibua. Mimi nikunyanywe wewe nikakusitiri nikuskoti, wanasema English si kuskoti. Mimi nikuskoti wewe mpaka pale. Sijui. We baba wewe. Hebu nitake lazi mtoto wa mwenzio upo. Mimi habari ya kuchezea mikojo hiyo. Namsubiria mwanangu. Yaani nikija kumpata mwanangu labda ndo nitachezea mikojo yake. Lakini sio mikojo ya mtu mzima kama wewe. Yenye magono, sijui kaswede mimi kachezea mikojo ya mtu mzima kama wewe. Kwani kimekukuta nini mpaka unaniambia maneno kama hayo? Nimekosa nini mimi kwako mke wangu? Kenge mjusi mmoja wewe, shetani marukuba wewe. Mbuzi kagoma kwenda. Tangu lini babu hapo ukiona kaza kuweka mafurushi? Hauna majibu. No! Fanya mambo yako niache mimi. Shenzi wewe. Na ukirudia tena kunijaji wewe. Mbuzi, nimekulea mwenyewe. Unakata gogo mimi nakuangalia na pumbavu wewe. Mama yako alinitania sana mimi kama vile babu yake. Kumbe baba yake pumbavu wewe. Hebu pika uje mimi ninywe baadaye. Mimi kama uko kisha kulamba. Basi kama kuna kitu nimekukosea, naomba unisamehe. Umebadilika sana mke wangu. Kwani kuna kitu gani ambacho mimi nimekikosea? Kama kuna kitu kimekosea mke wangu, naomba niambie basi mimi nikutake radhi. Unataka kujua kosa lako? Ndiyo. Yaani kosa lako wewe la kuwa mlemavu wa hii miguu yako. Yaani hilo ndo kosa lako kubwa la kuwa mlemavu. Hakuna lingine. Mimi kuwa mlemavu ndo sababu ya wewe kuyafanya yote haya? Nakuuliza mke wangu,
mimi kuwa mlemavu ndo sababu ya yote haya? Basi kama kuna kitu nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Kelele wewe. Naomba unisamehe mke wangu, mimi ni nani atakayenihudumia tena mimi hapa? Tafadhali mke wangu. Yaani nakuchukia wewe baba wewe, nakuchukia wewe. Sisi bora tu ufe, nijue moja nibaki mjane. Sharon, unaniambia mimi nife? Mimi nife? Umenichoka kiasi hiki Sharon? Sharon. Sharon mke wangu. Miguu yangu nguzo ilovunjika, barabara ni ndoto zilipoishia, sikuzaliwa hivi mnavyonicheka, ajali katili nifanya nilema. Mke niliapa kumlinda kwa pendo, leo kageuza nyumba kuwa danguro. Anakuja na wageni, anafunga na milango. Kicheko chao kwangu ni kama kisu cha moto. Sihudumiwi chakula wala maji ya kunywa, na nyanyasika kwangu, nimebaki mfungwa. Huu ni msiba ulowekwa ndani, mwili umepoza na roho inaumia. Wanasema limbwata, mimi sioni kamwe, nampenda bado hata anaponitesa. Mungu wangu, mbona unania gizana? Najifungia, anamba msaada wa Mwenyezi. Ghafla natokea mtoto asiye na mbele wala nyuma, hajulikani alipotoka. Kashika nguo ya mama, anamganda Mama Mariamu. Ujambo? Si jambo. Shikamo. Marahaba. Mamako yuko wapi? Sina mama mimi. Kuna mama? Baba? Sina baba mimi. Kuna baba? Sasa mbona unazurura hivi? Nenda basi nyumbani. Sipajui. Upajui? Mungu wangu. Huyu mtoto wa nani jamani? Jamani, huyu mtoto wa nani jamani? Hivi umepata taarifa za Mariamu mtoto wa Shemshezi? Mariamu? Sina taarifa zozote. Yaani mtaa mzima watu wana taarifa zake. Sasa sijui unakosaje. Sina ninachokijua shoga yangu. Yaani mtoto wa Shemshezi kabakwa. Kabakwa? Ndiyo, kabakwa. Ila mwache abakwe, kwa sababu babake ni mshenzi. Yule mtoto amelisi tabia za babake. Unamwonaje babake? Yaani sijui hata kama atapona ule mtoto. Yaani midamu katupwa huko mtaroni, hivyo watu wamejaa hivi. Ila shoga yangu, tuachane na hayo. Kuna kazi nataka nikupe. Kazi nataka nipe? Yes. Sio kubwa wala sio ndogo. Bwana nitia mashaka, sio kubwa wala sio ndogo. Shoga yangu, sikutii mashaka. Endapo nitafanikiwa ili zoezi, nitakulipa kiasi cha pesa unachopata. Kuna mtu nataka umwone. Wewe mtu? Yes, mbona umestuka? Sasa mimi si nitaenda jela? Hauwezi kwenda jela. Hii siri ni yangu mimi na wewe. Hakuna mtu yeyote atakayejua. Na kifo chake ninachotaka kumuua, umtilie sumu. Huyu hapa. Twende nikakutafutie wazazi wako, sijui ni wako wapi. Mbona hata hajui kuongea vizuri? Huyu atakuwa amepotea huyu. Twende.
Machozi ya mama Mariamu yanadondoka chini, kila kukicha ni kilio, mateso yasiyo na kifani. Mke wa shehe, yaani ninachokihitaji uwe na ukaribu naye, yaani ujenge mazoea kuwa wewe na yeye ni wapenzi. Unanielewa? Tukifanikiwa hilo itakufurahisha, la tukichelewa basi huna shoga kama mimi, maana nitatangulia mbele zake. Je, uko tayari mimi nife? Hapana, sitaki kupoteza. Ngoja nikuonyeshe picha yako. Mtu mwenyewe ni huyo.